It is possible for us to do a corporate thing, but I want you to personally let the Lord know that you know, that you know, that you know that He is here in our midst today. We thank you, our God. We give you glory, our Father. We magnify your name. We have every reason to give you glory today. Thank you for taking care of us. Thank you for bringing us this far, Jehovah God. We thank you that your peace and your grace has been sufficient unto us, O God. We glorify your name, our God and our Redeemer. Jina lako litukuzwe katikati yetu, Bwana. Utushike mkono, utuongoze mfalme. Kule tuendako, Bwana, tuone neema yako. Tunataka kusema ni ukweli, Papa God, you are in our midst today, Jehovah God. And we give you glory and we give you praise. And we honor you, our Father and our God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hebu pigia Bwana Yesu makofi. Umpigie makofi mpaka usikia kama yametosha Bwana. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Naomba tukae. Hallelujah. Amen. We thank God for today and for giving us an opportunity ya kuwa pamoja. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, tutafurahi na kushangilia ndani yake. Amen. Amen. I'm glad to see all of you and I know that the Lord is going to bless us today. Amen. Kuna kitu ambacho tunaenda ku pata kwenye siku ya leo. Mke wangu imebidi akimbie mahali. We have another function that is going on right now ambao tulihitajika sana na ikabidi tujigawanye. Bwana asifiwe sana. And so sipomuona anarudi, ujue kwamba ameenda kwa another function ambao tukitoka hapa zote tunayepitia hapo, including wewe pia. Tuna chakula ya kutosha kila mtu hapa leo. Amen. Siyoshukuru Mungu kwa sababu ya chakula. Amen. Amen. Chakula sio ya kiroho, chakula ya kweli. Food. Ironically, I'm going to speak about the danger of eating food. 1, 2, check 1, 2. Hallelujah. Mahali umeweka hii, unaweza amishia hiyo ingine tuone kama itakuwa sawa. Amen. Amen. 1, 2, check. 1, 2. Mali umengoa si hapo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, check. 1, 2, 1, 2, check. 1, 2, sawa. Mtengeneze hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Now, hapo iko sawa. Hapo iko sawa. Thank you. Now, we are going to speak about danger or the danger of eating food sacrificed to idols. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kwenye nyakati ambazo kuna mambo fulani ambayo ni ya muhimu kwetu kujua kama wana wa Mungu, na kuna mambo ambayo yanatupita upesi, na kwa hivyo tunachezewa mchezo ambao tunaweza shinda tukitaka. Amen. Amen. Sababu moja ya kuwa kuna Wakristo wanyonge sana in our time ni kwa sababu ya kuwekewa mitego, na wasijue ni mitego wamewekewa, na wakiwa na imani nyingi bado wanajiingiza wao wenyewe kwenye mitego fulani. Bwana asifiwe sana. One of the greatest traps ambazo zinashika watu leo katika nyakati zetu, ambazo zingine zimekuwa institutionalized, yani zimepewa institution kabisa, unakuta kwamba ni kama ni kitu ambacho uwezi wakishuku haraka, mojawapo ni chakula ambacho kimetolewa kafara kwa sanamu. Bwana asifiwe sana. Chakula ambacho kimetolewa kafara kwa sanamu, unaweza ukasema ni chakula tu, lakini chakula sio chakula tu. I want you to know ya kwamba katika Agano Jipya, wakati wanafunzi wa Yesu walipokutanika baada ya Gentiles wameanza kupokea injili, waliulizana maswali mengi. Wengine walikuwa nasema lazima Gentiles watahiriwe so that they may be like the Jews, na wengine walikuwa nasema lazima wa keep the law of Moses. And there were so many things that were happening, and so the first church had a meeting, a general meeting, ambao ilifanyika Jerusalem, mwanzoni kabisa wa kanisa, ambao the Gentiles, ama wale watu walikuwa wanahubiria Gentiles, including Paul and Barnabas, na wale watu walikuwa wanahubiria the Jews, they sat down, wakaanza kuulizana maswali, how can we have the gospel to the Gentiles
without any interest. And this is what they said in Acts chapter 15, verse 25 to 29. Acts 15, verse 25 to 29. Walipokaa chini, waliulizana maswali sana. Ilikuwa kikao ambacho hakikuwa kikao kifupi. Kilikuwa ni kikao cha kuulizana maswali. Je, is it okay that the Gentiles should receive the gospel? And should they keep the law or not keep the law? And they said, it seemed good to us, being assembled with one accord, to send chosen men unto you with our beloved Barnabas and Paul, men that have hazarded or have risked their lives for the name of our Lord Jesus Christ. We have sent therefore Judas and Silas, who shall also tell you the same things by mouth. The same things that are written, they will speak them by mouth. For it seemed good to the Holy Spirit to us. It seemed good to the Holy Spirit or to the Holy Ghost and to us to lay upon you no greater burden. Let me say, no greater burden than these necessary things. Necessary things, verse 29, that ye abstain from meat offered to idols, and from blood, and from things strangled. Things strangled ni zile vitu ambazo zinauliwa pasipo kukatwa shingo. Kama ni mnyama anafumanishwa pumzi, anafungwa pumzi mpaka anakufa, bado damu yake ikiwa ndani yake. Strangled things. And from fornication, from which if you keep yourselves, ye shall do well. Fare ye well. Well, yes, sir. Amen. This was a resolution ambayo walitoka nayo. Wakasema kwamba hatutaki kuwawekea mzigo zaidi, lakini tunataka mambo haya ambayo ni ya muhimu muweze kuyashika. Na moja wapo ya mambo yale ni kwamba msile vitu ambazo zimetolewa kafara. Hebu tusome kwa Kiswahili niweze kuingia vizuri. Tena wazungu wako wapi hapa? Wazungu ni wachache hapa. Tulikuwa na mama wa dada yetu ambaye alikuwa mzungu wetu Jumapili, mama wa sister Esther here. Yeye alikuwa kizungu, Kiswahili inamcheka sana, lakini kizungu inaingia vizuri. Sasa pia wazungu hapa wanaweza kuwepo hapo, lakini pia na uzungu wetu. Hebu tuende Acts, tuende Matendo ya Mitume, kifungu cha ngapi? Cha 15 mstari wa 25. Na sitaki kusoma 25, nataka kusoma mstari wa 28. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Hebu sema lazima. Lazima. Yani mambo haya si mambo ambayo ni optional. Najua hii sio ile optional question in an exam. These are compulsories in an exam. These are compulsories kwa sababu Mungu anataka upite mtihani. Bisema Mungu anataka nipite mtihani. Na kwa hivyo anasema mambo haya ni mzigo, ndio, lakini ni mzigo wa lazima. Alright? Mambo haya si rahisi, si mepesi. Sio kitu cha ambacho unaweza beba na usijue kama umebeba mzigo. Ni mzigo, lakini mzigo wa lazima. Necessary burden. Sema necessary burden. In the kingdom kuna vitu zinaitwa necessary burdens. Na moja wapo ni hii ya kwamba, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa na usherati. Mkijizuia na hayo, mtafanya vema. Wasalamu. Amen. I love Kiswahili. Let me tell you the truth. I only preach in English kwa sababu najua kuna watu ambao itawaingia vizuri. But I love every time whenever I go to any place, huwa nasikia lugha ya pale inaniingia kuliko kawaida. Yaani nikienda kwa kabila nyingine na siwezi hubiri na hiyo kabila, nasikiaga inanisumbua. Kwa sababu kuna vitu ambazo ni mimi tunaweza ziweka vile ambavyo inastahili kuwekwa kulingana na Mungu na mimi kwa wakati huo. Amen. So this one nasema kama mzigo wa lazima, mojawapo ni tusikule vitu ambazo zimetolewa kafara. Things sacrificed
to idols. What does she say? And let me tell you, vitu ambazo zimetolewa kafara ama chakula ambacho kimetolewa kafara ama kimetolewa sadaka kwa sanamu ni chakula cha kawaida. Kikiangalia ni chakula cha kawaida. Ni chakula ambacho ukikula utasikia kiwa na pilipili nyingi, ama utasikia kiwa bitter, ama utasikia kiwa kinakunyonga, utakula na kimezeke vizuri. Lakini ni chakula ambacho haustahili kula. Today tunakaa wakati ambao systems za kidunia, nyingi ya systems za kidunia zimetengenezwa in a way to weaken the believer. That is why ukiingia kwa gari wakiweka disco hakuna mtu analalamika. Wakiweka gospel watu wanasema zima hiyo kitu. Akiingia mhubiri wanasema hiyo kitu, anasema mhubiri ashuke. Akiingia mtu akuza miti ya kitamaduni watu wametulia vizuri sana. Akiingia mtu wa vichekesho watu wametulia. Akiingia mtu ambaye ana advertise kampuni fulani ama ana advertise hoteli fulani watu wana shida. Lakini akisema Bwana Yesu asifiwe watu wanaweka earphone kwa masikio. Dereva anaweka music. Alright? Hao ndio watu ambao walikuwa nawafunga. Yaani siku zile nilikuwa nahubiri kwa bus. Haungenizimia rahisi hivyo. Eh. Unanizimia ama yaani haungeweka volume nikiwa. Unaweka volume. Nakwambia dereva mimi na wewe tutajua ni nani ametumwa na Mungu. Kabla tufike mahali tunaenda tutajua. Kama ni makanga analeta kisirani. Kina umana. Our brother ameniambia alinikuta one day nikihubiri kwa basi. But let me tell you something. All these things are set ili ziweze weaken the believers. Nyama zote ambazo tunakula katika nchi hii lazima zichinjwe na Muislamu. Kwa nini Muislamu na sio Muhindu na sio Mkristo? Kwa sababu wao kuna maombi special. Maombi. Si maombi. Kuna incantations. Kuna namna ya kutoa wale wanyama kafara kwa mashetani. Sasa utasema kama mimi na si Muislamu, kuna shida gani? Let me tell you. Tatizo ni kwamba kwao chakula kikishaombewa na design ile, kwao ni chakula, kwako ni kansa. Kwako ni magonjwa ya tumbo, kwako ni kufutwa kazi. Kwako ni kisirani fulani ambao umekula. Umekula kifo baada ya mwaka moja ama kifo baada ya miezi miwili au acha. Lakini umekula kiko ndani. Kifo kinaongelea pale ndani. How do I know that? Na wao wanakula hiyo hiyo. But let me tell you. Mtu anasema, "Bora chakula tumekula wote." Utasemaje nimerogwa na chakula chenye tumekula sisi wote? Si chakula imeletwa pale tukapakua tukiona. Macho haya ya nje yana vitu nyingi hayawezi ona. Ha? Macho ya nje yana vitu nyingi hayawezi kuona. Siku moja nyakati za Elisha, vijana wana wa manabii walienda wakapika chakula wakakota matango things wakifikiri kwamba haitawadhuru. But hapa Balaam akamfundisha Balak, wewe watengenezee chakula. Kisha watengenezee chakula waite waje wale chakula. Kila chakula wakila watadhoofika. Maana Balak alikuwa anasema hivi, ukishawalaani wataishiwa na nguvu. So nitaweza kuwapiga. Alright? Alisema come and crush me these people. Paradventure I'll be able to prevail against them. Alright? Why? Maana wakisha rogwa, wananyomonyea, nguvu zinawaishia, na kupigwa inakuwa rahisi. Wasiporogwa, kupigwa hakuwezekani. Ha? Magonjwa hayawezi ingia. Ndoa haiwezi sambaratishwa. Watoto hawawezi pigwa. Na shuleni hawawezi wakaanza kuwa namba ya mwisho. Na biashara zao azi
hatuwezi kuwaletea losses mpaka wapigwe kwanza rohoni. Wakipigwa rohoni, wakipiga mahesabu ya moja jumlisha moja, wanasema ni negative one. Tu anachukua loan, anaweka kwa biashara, badala ya imzalie faida, inaanza kula mtaji. Siku ya kwanza short ya 1000, siku ya pili 5000, ujui zimeenda wapi. Ukipiga hesabu baada ya wiki moja, kuna 10,000 zenye uwezi account for na uwezi kusema ziko wapi, na ziko kwa stock na ziko kwa mkono wako. Why? Kuna kitu kimefanyika rohoni ambacho kimekureverse. Badala ya kuendelea mbele, umegeuka bila kujua, ukaanza kurudi mwenyewe. Mashetani hayana uwezo wa kurudisha, lakini yakiweza kukubembeleza wewe mwenyewe ungeuke, yanajua utaenda kujiangamiza mwenyewe. Mashetani hayana nguvu nyingi, hayajilazimisha. You see, deceiving is not like lying. Okay? Deception si kama uongo wa kawaida. Uongo ni kwamba hii ni speaker, nikwambie hii si speaker. In fact, hii ni fridge. Hiyo ni uongo. Sindio, eh? Deception. Deception ni kuchukulia speaker. Okay? Labda ile speaker iko hapa ni Eminence. Okay? Speaker nzuri. Ni kuchukulia ka speaker kadogo sana, lakini kana upana huu. Ni kuwekee hapa, ni kwambie hiyo ni Eminence. Right? Na ni kuuzie pesa ya hiyo speaker. Wewe nyumbani ukiwa na lebo zote na kila kitu, hicho kinafanana. Ukija nayo uweke hapa kando na hii, zinafanana kila kitu. Lakini ngoja zianze kuongea, ndio utajua si yenyewe. Hiyo ni deception. Deception. You see, the devil is not just a liar. In fact, his real name is a deceiver. Amen. Okay? He's a deceiver. Deception inakuaga na some level of truth. Okay? Some level of truth. Ni kama uji hapa ni kwambie Kawa West ni pale, hiyo ni truth. Okay? Lakini nije ni kwambie Kawa West unaenda hivi, ule ni uongo. Alright? Deception sio ni kwambie ni kule. Hapana. Deception ni kwambie Kawa West ni pale, lakini nitakupeleka. Na ni kwambie ingia kwa gari yangu. Uingie kwa gari yangu, tuteremke hivi, tukifika pale nipige kona nirudi hivi. Alright? Ukiniuliza tunaenda wapi, nikwambie kuna njia hapa ya kwenda Kawa West. Na nikupeleke mpaka Karura Forest, nikwambie hapa ndio Kawa West. Hiyo ni deception, inakuwa na some level of truth. And ndio maana ushika watu sana. Deception utumia mpaka scripture. It is written, jitupe, kwa maana imeandikwa, I'll give my angels charge concerning you. Watakushika kwa mikono yao, lest you dash your foot against a stone. It is scripture 100%. Iko Psalms 91. Lakini, hata scripture, ikiongewa na shetani, it is loaded with the deception. Kwa maana shetani alisema hiyo kidogo tu, akakataa kusema the next caption inasema you will crush the head of the serpent. Akakataa na hiyo. Akaachia pale mpigi. Right? So now listen. Things sacrificed to idols huwa ni chakula ya kawaida ambao unaitiwa na rafiki, kama unaitiwa nyumbani kwenu, kama unaitiwa na mtu wa dini nyingine,
kama unaitiwa na mtu ambaye akupendi, lakini leo amekwambia nimechinja njoo tuli. Okay? Kama mtu ambaye amejifanya rafiki lakini moyo akupendi. Ni vizuri kugundua marafiki vizuri. Maana rafiki asiye rafiki ni kama shetani. Kwenye ndoto akikutokea Yesu, usiwe na haraka sana ya kumuita Yesu. Okay? Ah? Unaona Yesu akikutokea kwa ndoto, usiwe ama malaika, usiwe na haraka sana ya kukimbia kumwabudu. Utaabudu mavitu. Ah? Shetani hawezi kukutokea wewe kama shetani. Ulipita ile klasi ya kutokewa na shetani kama shetani. Akitaka kutokea, atakutokea kama malaika wa nuru. Alright? Shetani amewahi tokea mhubiri mmoja, akamtokea kama Yesu. Yaani mchungaji ameomba, amefunga. Alikuwa ameenda maombi ya siku 40. Amefunga. Siku moja ameketi kwa ofisi yake hapa kwa mwanya ya mlango, akaona mwangaza umetokea mchana. Mwangaza mkali sana na uka increase ukiingia kwa ofisi. Ukatokea ndani, akatokea mtu ana sura kabisa kama ya Yesu. Yaani ni Yesu kabisa. Yesu kabisa. Akatokea na ana alama mpaka mikononi za misumari. Akatokea na kuonyesha alama za misumari. Akasikia ndani yake kuna kitu kinaongea kutoka kwa yule mtu kinasema, inama uniabudu. Yaani mimi ni Yesu, inama uniabudu. Ya? Pale inafanyika haraka sana. Si kwamba ni kitu ambacho na time nyingi sana nacho hapa. Alipoangalia akasikia ndani Roho wa Mungu ndani yake anakataa. Hayuko excited kama vile ni Yesu ametokea. Lakini anaona kabisa kila kitu ni Yesu anamwangaza, macho yanang'aa kila mahali, yani ni Yesu. Akasema imeandikwa. Chama akasema. Akasema imeandikwa. Tusijaribu kila roho. Usote na ile adui. Jamaa amesimama kwa ukuta pale. Akaanza kutetemeka. Akamwambia, siwe ni Yesu. Siendelee kuche, siwe ni Yesu. Siendelee kusogea. Akampiga andiko moja. Jamaa akasimama kabisa. Akapiga ya pili, jamaa akaanza kutetemeka. Akapiga andiko ya tatu. Jamaa alipomwangalia vizuri, anaona jamaa anapiga smile. Lakini kwa uso hapa katikati anaona kuna kitu ya hasira. Yaani shetani hawezi toa hiyo ya hasira hata akipiga smile. Hawezi toa. Hawezi toa. Jamaa akageuka akamwambia nitarudi. Hajarudi mpaka kesho. Hajarudi mpaka kesho. Jamaa mwingine alikuwa pastor mwingine, that time hakuwa pastor. Kukagojeka mtu shuleni, wakawa na kila usiku kuna mtu mmoja anaenda kulala pale shuleni, pale hospitalini, akikalisha rafiki yao ambaye amegojeka. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule rafiki yao alikuwa mgonjwa, akasema mimi sitaki mtu mwingine haji hapa. Nataka huyu akuwe anakuja peke yake. Kila jioni anaambiwa ni wewe unaenda. Sasa jamaa anashangaa, sasa kama jamaa ananipenda kweli, lakini kila usiku ni mimi nitakuwa nalala hospitali. Wakalala siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu usiku wanapiga story tu pale na jamaa, na jamaa wenzake hapo mwingine wanaongea tu, wanapiga story. Stima zikapotea pa hospitali. Zilipopotea jamaa akatokea anang'aa kuliko stima, anamlika hospitali nzima, wodi nzima anamlika. Jamaa anakuja anamwangaza kila mahali, anakuja wakaona kweli sasa, yani malaika ameamua kutokea kabisa, yani malaika live.
ameamua kuja kutoka. Anasongea pale walipo. Jamaa akaanza kusikia kutoka ndani asira fulani inaamka ndani. Anasema lakini kama ni malaika, kuna sisiki ile furaha ya kwamba Yesu ametumana. Bwana hiyo furaha haipo ya kwamba Yesu ametumana. Jamaa akasongea. Alipokaribia karibu, asira inaendelea kupanda, nasikia pana. Ni malaika kweli. Sasa nasikia nipige huyu jamaa nisipige kwa sababu sasa naweza piga nikapiga Mungu. Hapana. Wewe ukiona kitu na wasiwasi nacho, hata kama ni Yesu, hata kama imetokea Mungu mwenyewe, piga. Yaani piga. Yaani ukipiga na ukute useme na kufunga kwa jina la Yesu. Kama ni Yesu, atafurahi. Anasema hapa chuma imekuwa sawa. Amen. Kama ni shetani, itapigika kwe. Yes. Funga anything ambayo huna amani nayo, ifunge. Amen. Ifunge kabisa, hata kama inafanana na Mungu mwenyewe. Unaruhusa test kila roho including ya Yesu mwenyewe. Alright? Chama akasogea. Akakaribia. Akainua net ya kitanda ya yule mgonjwa. Alipoinua tu hivi, yule jamaa kwa sauti kubwa akasema kwa jina la Yesu. Giza ikaingia tena pa. Na jamaa akatoka. Na stima zikirudi. Stima zikirudi, kulikuwa na a heap of blood mahali yule mwangaza alikuwa. Na hakuna mtu. Mtu mwingine ovyo. Yule jamaa anakufa siku hiyo. Na akimaliza hivyo, stima zikirudi, jamaa akapona kabisa. Amen. Kabisa akapona. Akapona, yuko mpaka leo. Nisikilize, sio kwa nini nimesema hiyo, lazima kuna mtu ambaye alikuwa anamhudumia. May it happen to you ya kwamba utashinda hata kama utatokewa na nini. Amen. Scripture ya tatu, ya kutukanya mambo ya kula chakula ambayo kimekuwa sacrifice to idols, in Revelation chapter 2 verse 20. Nasema, notwithstanding, Revelation 2:20, notwithstanding I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel. Jezebel ni relative wa Balaam. Wote ni wachawi, ni relative wake. That woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. Hii ni hatari kuliko ya Balaam. Hii ambayo unasikia seduction, sio wooing. Seducing ni kwamba anafika mahali yeye mwenyewe anafanya usherati, anawaambia sasa hata mimi nafanya na bado niko kanisani naimba kwaya. Seduction. Seduction. Lakini amalizii pale. Anaongeza kwamba hata chakula kimetolewa kafara. Kula kidogo, chakula moja wapo ambayo imetolewa kafara za kishetani kubwa zaidi kuliko zingine ni pombe. Pombe. All kinds of alcohols. Zote zinakuwa ni chakula ambacho kimetolewa kafara. Usifikiri Mungu akisema kama msilewe pombe, si kwamba apendi ulewe pombe. Anajua ni chakula cha mashetani. Kule mbinguni tutakunywa kweli kweli. Do you know that? Do you know that? Divai itakuwa kwa wingi ambayo haijatolewa kafara kwa mashetani. Kwa soma Biblia uta realize ya kwamba Mungu anapenda mvinyo. Mungu anapenda. Yesu at one point walimuita wine bibber. Yo, wine bibber. Lakini hii ni chakula ambacho kimetolewa sadaka kwa mashetani. That is why huwa inaambatana na dhambi zingine nyingi.
hata wale ambao wanasikiaga kwamba mimi si eti nitalewa sana nitajicontrol within a short time, they don't control themselves. All right? Within a very short time wanakuwa out of control na wanakuwa controlled by the same alcohol. So sasa nisikilize kwa makini, I bring this home ili tuende home. Au tukakula chakula kwanza alafu tuende home. Chakula hiki ambacho kimetolewa kafara huwa kinafanyika hivi. Au nisikilize kwa makini sana. Watu wanapima. Wanaona maisha yako vile yameanza kuprogress. Na wawezi wakakufikia kwa uchawi wao wakakulimit kwa sababu wewe unaishi kwenye ulimwengu wa Mungu. Right? So wanawaza tunaweza mpataji. Wanatafuta mbinu zote. Ushawishi wa dhambi umeushinda. So wanakutafutia mbinu ya namna ya kuweka mashetani ndani ya function from within. Okay? Maana mtu aliyeokoka mashetani hayawezi yakakuingia mpaka uyachote wewe uyalete ndani. Okay? So yanaanzia kwa ndoto. Yanajaribu kukulisha vyakula kwa ndoto. Ni njia ambao wanatafuta to weaken your soul so that wakikualika sasa ukubali. Useme si ni kazi ni amenialika. Kazi na amekualika sasa physically kwa sababu alikualika kwa ndoto na ukakubali. Alright? Ushawishi unaanzia kule bali. Wanakuja spiritual wives, spiritual husbands, na kuna kitu kama hicho, ni mapepo tu, mashetani tu. Na yale mashetani, siyeti mashetani ambao uje peke yao, hapana. Mashetani mengi ambao nasikia na watu wakisema ni spiritual husbands or spiritual wives, ni watu kabisa, ni watu wanadamu kabisa, wachawi ambao wanakuja wakiwa rohoni. Jamaa mmoja walikosana na jamaa mwenzake. Akamwambia, mimi sichezeangi na watu hivyo. Akambishia, utafanya nini? Siwi nini? Akampigia makelele mengi. Akamwambia, si utaona. Akamwambia, leo nakuja kwako, nakuja kulala na mke wako kwako. Leo. Jamaa akaenda na kweli akaja kweli nyumbani. Akaingia kwa nyumba, amefunga nyumba, akaingia kwa nyumba. Akawapiga wote na usingizi, wasijue kinachoendelea. Akabeba jamaa akaweka kwa floor chini. Akafanya kazi zake alafu akamwamsha akamwambia amka sasa mlale. Akamwona akashtuka, jamaa akatoweka. Jamaa anatoweka, amerudi kwake nyumbani. Jamaa anapiga makelele anasema fulani yuko kwangu, yako kwako kwa namna gani? Wakatafuta hayupo, yuko nyumbani kwake. Lakini kama mtu hana Mungu. Kama hana Mungu. Wanakuwa ni watu kabisa na wanakuwa ni watu unaowajua. Na kwa sababu ni watu unaowajua, wakifika wanabadilisha sura. Umewahi kusikia watu wanasema kuna farasi ambao huwa inakuja usiku, inakuja kulala na mimi. Umesikia wanasema hivyo? Ukijaribu kuimagine farasi na mwanadamu, unakosa hiyo picha. Si ni kweli? Unakosa kuelewa hiyo picha. Hallelujah. Kama hiyo inazima. Amen. Hallelujah. Unakosa kuelewa ya kwamba hiyo picha ni picha aina gani. Si ndio eh? Ile sio farasi, hapana. Wala sio ng'ombe, hapana. Ni mtu.
ni mwanadamu kabisa mwenye unamjua, lakini akitokea kama mtu ambao unamfahamu unaweza kumchukulia hatua. Alright? So wao wanajigeuza. Haujaona maandiko inasema kwamba roho zikaulizana ni nani ataenda kudanganya hao? Si ndio eh? Aende vitani akakufe huko. Wakajaribu roho zile zingine zote. Roho moja ikatoa roho wa uongo. Alright? Yesu alikuwa anakemea pepo siku moja. Akaangalia wanafunzi wake wameikemea ikashindikana. Wakajaribu kuitoa ikashindikana. Baba yake anasema nimeleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako wameshindwa kutoa pepo, akauliza kwani yakoje? Anasema ana roho wa kifafa. Huwa inamtupa kwa moto ama kwa maji ikitafuta kumwangamiza. Lakini Yesu alipoenda kuikemea, akukemea roho wa kifafa? Hapana. Alisema go deaf and dumb spirit, get out. Wao walikuwa anakemea manifestation. Yesu anaijua. Yaani ukisema roho wa kifafa haitoki, si roho wa kifafa. Ni deaf and dumb spirit manifesting kama kifafa. So unakemea headache zako hazitoki. Unakemea cancer haiendi. Maanake roho iliyoko ndani ni gani? Ni roho iliyogeuka ikawa cancer. Ukipimwa na daktari haionekani, lakini cancer hiyo. Ukikemea cancer haitoki kwa sababu hakuna cancer ndani. Ni roho tofauti iliyogeuka na ikawa kama cancer. Bwana asifiwe sana. Hebu nisikilizeni kwa makini watu wa Mungu. Chakula hiki ambacho kinatengenezwa, mtu yule ambaye akuchukii, anakuchukia, akupendi, ana mipango mibaya na maisha yako na kazi yako na familia yako na vitu zingine, anaamua kutengeneza chakula kwa ajili yako peke yako. Lakini anaita watu wengi, ikae kana kwamba amealika ukoo mzima ama familia nzima. Ameita kila mtu, watu waje wale chakula. Lakini ajenda yake ni mtu mmoja ambaye amemsumbua kwa sababu ya wokovu wake kwenye familia hii. Alright? So, kwa nini wale wengine haiwapati na inampata huyu? Nisikilize kwa makini. Number one, uchawi wowote ukitegwa, huwa unategwa kisha unasemeshwa. Fulani akipita kwenye mlango huu apatwe na kitu fulani, akivuka kwenye mlango huu aumie mguu, hafe kwa ajali. Wanapita Kamau, wanapita Yohana, wanapita John, Mutua anapita, Jane anapita, wanapita wote, hakuna kitu kinawapata. Akija yule ambaye alisemwa, anainua mguu, ile setting inashikana na yeye. Pale pale wengine wamepita, hakuna kitu kinawatendekea. Huyo anapita inamshika. One, it is set for that person. Hivyo chakula mnakula nyote, lakini kimetengenezwa kwa jina la Yohana. Hiki chakula kimetengenezwa, akila Yohana kazi ipotee, akila Yohana biashara ishi, kazi zake zote zipotee mikononi mwake, aondokewe na bahati ya kupata. Na wanaweka hiyo siri na chakula kinapeana. Ndivyo ilivyo, wakila Wakristo nyama hizi wapatwe na magonjwa, wakila wale wengine chakula cha kawaida. Wewe kwani haujajua kwamba yale magonjwa yote unasikia yanaletwa na chakula? Wale wanaoikula hiyo chakula sana wao hawapati na hizo magonjwa. Do you know that? Coke ilianzia wapi? America. Ikawalea. Wakala wakifurahi na kushangilia ndani ya Bwana, wakahubiri injili miaka zaidi.
century wakaanza kuasi Mungu, ikalaaniwa kwa wakasema imelaaniwa kwa kila mtu, ikaanza kuleta cancer iko inaleta hapo hiyo haipo inaleta ikilaaniwa kwa wanasema tusikule wote, tukikula itawapata kwa sababu ya hiyo imani ya akili. Ukijipata umekula kitu ilisemekana watu wakila wanapatwa na ugonjwa fulani, wewe inakupata sio kwa sababu iko ndani ya chakula, inakupata kwa sababu ya imani iliyopandwa kwenye akili. Alright? So inatengenezwa ile chakula kwa jina lako. Now, let me read you a scripture ndio uelewe vile hiyo inatengenezwa. Twende kwa Corinthians. Corinthians ngapi sasa? Wa Korintho ni nyingi, sasa tunaenda 1 Corinthians chapter number 11. Tunaangalia mstari wa 29. Inasemaje? For he that eateth and drinketh unworthily, eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. And if any man was that before, and if any man anger, let him eat at home, that he come not together unto condemnation. And the rest will I set in order when I come. Hebu sikizeni hapa. Hii inaongea habari ya meza ya Bwana. Si ni kweli eh? In John chapter 6 verse 51 and 54. Listen. Maandiko yanasema, I am the living bread which came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world. Whoso eateth my flesh and drinketh my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day. This scripture is still valid mpaka leo. Whosoever eateth the flesh of Jesus Christ shall has eternal life. Okay? And God or Jesus will raise him up in the last day. Now, kula nyama zake, huyo mtu hana uzima. Na mkate anayepeana kwa ajili yetu ni mwili wake. Now, look here. Chakula kile, huo mwili wa Yesu, unachukua mkate wa kawaida, unaombewa, unageuka unakuwa mwili wa Yesu, kikombe cha kawaida, kinaombewa kinakuwa divai ama damu ya Yesu, kisha unapokula ni mkate. Si ndio eh? Unapokula ni buffalo. Ni biscuit. Inaonja kabisa kama mkate lakini ni mwili wa mtu. Alright? Ikiingia ndani yako, kama kulikuwa na magonjwa yanakuwa flushed out. How? Kwa mdomo ni mkate. Ukiingia ni nyama ya mwanadamu. Anaitwa Yesu. Ndivyo wachawi hula nyama za watu. Wao wakila si nyama ya mtu, wanasikia kama ni buffalo wanakula. Na wanakula kabisa lakini ni nyama ya mtu. Sisi tunakula mwili wa Yesu, lakini ni kama ni mkate unakula. Lakini ukiingia una power ya mwili wa Yesu. Unakunywa kikombe juice ya kawaida, lakini ni damu ya mtu unakunywa. Damu ya Yesu. Ukishakunywa ile damu, ikiingia ndani inafanya kazi za damu ya Yesu bila kubakisha chochote. Alright? But now, hii ni meza yetu, sio meza yao. Meza yetu. Alright? So we prepare it kulingana na imani yetu. Tunaongelesha mkate, tunaongelesha divai ama juice yote. Tunaiongelesha maneno yetu ya imani yetu. Tukishaongelesha ule mkate, unakuwa ni mwili wa Yesu. Tukila sisi kwetu ni longevity of life, ni uponyaji, na kwetu ni strength. Wakila wao ni kifo, ni udhaifu,
na ni ugonjwa. Lakini ni the same. Naweka mkono na chukua. Kwangu it is longevity of life. It is healing. It is strength. Opa. Wao wanaweka mkono, wanachukua sahani ile ile. Wakila, wanakula mauti, wanakula ajali zao, wanakula kuangukiwa na nyumba, wanakula magonjwa yasiyo na tiba, wanakula vitu ambazo ni mbaya kwao. Na ndio maana wanasema sisi hatuwezi kula hiyo. Alright? Wanasema sisi hatuwezi kula hiyo. Maana kila mtu unworthy kwake anakufa. Kwake anagojeka. Kwake anakuwa mdhaifu. Sasa chakula kile wametengeneza wao, wamekitengeneza wao kiwe kwao biashara. Kiwe kwao kazi. Kiwe kwao baraka. Lakini biriani hiyo kwako ni kifo ya watoto wako. Biriani hiyo kwako ni matatizo ya ndoa. Ni familia kusambaratika. Unakula nyama tu. Wao wanajua hanakula kifo chake. Lakini na wao wanakula sahani ile ile. Lakini wanajua kwetu haina mauti. Wanakuangalia unachota kifo. Unaweka kwa mdomo unakula. Unasema so doctor. Kondani yao vizuri. Kiondoka pale, wanaanza kuambia watu, hakale, akafiki mwezi wa nane, akafiki Easter, eti December, eti tuwanane tena, labda, ikiwezekana utaona. Wanaanza kuongea na shaka, wanaongea lugha gani ya watu. Wasema huyo, hayupo. Unakutana mtu, anakuuliza kwani wewe upo. Kwani una nini wewe, una kitu. Ameshajua ile siku ulikula sahani pale. Wewe uone Esau na Yakobo. Yakobo anajua kula tu wewe kula. Lakini hivyo unavyokula ndivyo uzaliwa kwanza unatoka. Endelea kunywa uji wa ndengu hivyo hivyo. Unaendelea kula. Yakobo anajua siku ya baraka utaitafuta ulie. Eh? Siku ya kuajiriwa kazi eti ulikuwa interview ukapita. Subiri kama utaitwa. Wewe kula nyama tu si umeitwa kamaki skuli una umechomewa nyama. Si umeitwa ushago nyumbani. Mtu ameandaa chakula akasema shushua na itaa. Make a mistake. Wewe sio wa imani yao hata kama ni ndugu zako. Imani yao ni tofauti sana na imani yako. Na ufalme wa shetani hauna chakula ya bure eti kwamba eti kuja nikunulie chai. Chai chai inaweza kuwa na dhamana kubwa sana. Kwamba anajua in the process ulikuwa umekaribia kupata gari ameiondoa kwa line yako. Kwa chai moja tu. Program. Chakula kilichotolewa kafara ni hatari mno. Kwenye nyakati tulizonazo kinatumika sana. Wewe ukisikia watu walikuwa naitwa state house. Wakitoka pale wamekula ugali ya state house. Wakitoka pale wanaimba wimbo ya Moi peke yake. Hata kama walikuwa na wimbo mwingine. Chakula kimetolewa kafara, kililiwa na watu wakapoteza uzaliwa wa kwanza. Kimeliwa na watu wakafa kifo. Yule nabii kijana, nabii mzee, jamaa anaambiwa njoo ule chakula, akiondoka pale simba akamla akamlamba. Chakula. Chakula si chakula. Let me tell you. Jumapili imepita hii Jumapili. Hata sikuwa najua kama leo nitakuja kuongea mambo kama hii. Jumapili nimeamshwa asubuhi na ndoto. Nikaona kazini yangu moja. Sio kazini yangu moja, nikaona wale watu walikuwa wanapigana nao wenye mashetani. Wameandaa, wametengeneza madhabahu ile iliyoharibika. Wameirestore. Na wameitengeneza imebakia rangi. Na kuwekwa babs pale juu hivi round. Madhabahu kubwa sana. Imepita zile nyumba zao. Ya?
nilipoiona mtu mmoja akatoka akajifanya rafiki sana, anajaribu kunionyesha si kama hivyo umeona. Hapana. Si kama hivyo. Hakuna ubaya wote. Anajaribu kunikonfuse iwe sijaona. Lakini kwa njia ya urafiki sana. Right? Tukakaa hiyo Sunday, I spoke it up wale walikuwa Sunday. I mentioned it here. Tulikaa tu hiyo Sunday, tukakaa Monday. Kazini yangu ambaye alibakia wa mashetani yale hope akanipigia simu after a very long time, akanipigia simu akaniambia auntie ameitana, na anajua sisi wote auntie akiitana tutatii na twende nyumbani. Sema auntie ameitana, amesema angependa kuongea na sisi na tubariki. Lini? Tarehe 11 mwezi ujao. Okay. Akaniambia ako mahali kuna kelele, wacha niandikie ka message ya kunikumbusha. Kaambia sawa, andika. Akatuma ka message. Kuangalia ka message, it is the opposite ya hiyo story. Eh? Yeah? Hiyo message inasema mimi nitakuwa na rurashu. Uko nipo? Eh? Yeah? Tarehe 11 na tarehe 12 tunapikia, ndio vile anapikia kijiji sasa. Alafu anti atatuongelesha, na nilikuwa naomba wewe uje ili uniombee kwenye hiyo faction. Eh? Yaani najua mimi maombi ya kitaga hanajua ya kwamba ninaweza ikemea. Lakini haya sio maombi, na mimi ni maombi yale na maana ni mengi. Kuna maombi yale mazuri ya Mungu saidia, Mungu bariki, Mungu ponya, Mungu inua huyu mtu. Nini? Hiyo ni maombi moja. Na maandiko yanasema kwamba we pray with all prayer. All prayer. So na maombi mengine na naombanga na funga na fyeka na vunja na sambaratisha na vunja shingo, maini ondoka, miguu na kung'oa na kutupa baharini. Hiyo ni maombi pia. Hiyo ni maombi pia. So alipomaliza tu yaani akiwa katikati anaongea, Mungu akanikumbusha, kumbuka ile ndoto. Kumbuka. Nikakumbuka. Nikamwandikia well noted. Kwa njia nyingine ile mkutano haipo. Yaani nimeshaifuta kwenye ulimwengu wa roho kabisa. Yaani wakicheza physically haitafanyika. Mimi mwenyewe siendi, kwa sababu siwezi enda. The only reason naweza enda ni kuwaua. Maana pale maombi yangu ni moja tu, usiruhusu mchawi aishi. Umetengeneza hii kwa sababu ya uchawi wenu. Kwa jina la Yesu. Yule ambaye alistahili kufa hafi. Kwa hiyo mwenye aliyeandaa kifo, kifo hupata yeye. Amen. Na maombi kama hizo naziombaga open. Yeah, open, watu wakisikia. Yaani hivi tu na nakaa kama vile ambavyo nimefanya. Na inafanyika. Sasa kama pale kwao wamezika kwa kutosha. 2002 wa kwanza alikuja. Anataka kunipeleka. Akaondoka yeye. Yaani bado niko na kaujinga kumshikilia. 2003 wa pili akaja. Anakimbia aniue, ananikimbiza. Anarungu mimi na bunduki, lakini nina Ukristo wa ujinga. Wa kujiambia bunduki siwezi tumia. Leo jaribu. Pale nikamkimbia mpaka bunduki kaanguka. Na bado nakimbia sitaki kumshoot. Kwa sababu ni kazini yangu. Kumbe akija style hiyo si kazi. Abeba. Hule upanga unatumiliana shetani, unatumilia yeye hivyo hivyo. Kikaumana, Mungu akaona akamtukangu akajajua. So nikiwa nimeangushwa chini nataka kupigwa, nikanyakuliwa na kitu, nikawekelewa juu ya mti. Kuangalia pale chini, jamaa yuko pale chini. Nilipokuja kumwangalia hivi nikawekelewa jiwe kubwa kwa mikono. Nikavuta, yaani bado na ujinga nataka kumsave. Ninavuta jiwe isimwangukie. Jiwe ikaanza kunivuta, nikasema sitaruki. Jiwe enda peke yako.
akabondwa kichwa. Ikapasuka vipande nyingi sana. Jamaa akafanya fanya hivi. Akaanguka chini. Akakufa kweli kule alikokuwa. Yes. Akafa kweli, kifo ya kweli. Ha? Mungu mwenye wezi huwa usitarajia vuvue. Hapana. Oh yes. Dawa ambayo uponya huwa. Ha? Dawa hizi zote unaona ni sumu. Ni vile inapeanangwa na kipimo ya daktari. Eh? Pitisha kipimo ya daktari. Uone. Kila dawa yenye uponya ni sumu packaged kwa level ya kipimo ya daktari. Alright? So, chakula ukishapikiwa chakula, let me tell you. Ukitengwa na chakula, unaweza fanya vitu tukushangae. Eh? Yule dada yetu yule pale. Pale. Pale bypass hapo. Yule dada yetu pale. Unapomuombea muombee chakula yote ambayo anaweza kuwa aliitiwa yenye ilikuwa given as a sacrifice. You don't change all of a sudden. Na wazi kusikia nimechoka. Nimechoka kumwachia Mungu, nimechoka. Sasa nahitaji kuolewa anytime na mtu yeyote. Hata kama ni mwenye dhambi. Ah ah. Kuna chakula umelishwa. Ndio inaongea. Ndio inazungumza na wewe unafikiri ya kwamba ni wewe unaongea. Ah ah. Chakula fulani inazungumza. Ndani yako na kwa sababu haujui, unajipeleka tu kama kondoo wa kuchinjwa. Right? Sibaba ni tudili na chakula. Male zoza kabara digati. Begu sata. Dakika kama swinga kutano hivi. Chakula ambayo imekuwa sacrifice to idols. In the name of Jesus Christ. Hebu niangalia hapa mtu wa Mungu na mtu wa kuomba. It doesn't matter what it is.